Karibu tena kwenye channel yetu katika YouTube. Hakikisha umesubscribe ili kupata taarifa za video zetu. Mambo matano yanayosababisha maradhi au magonjwa ya akili. Akili ni sehemu ya muhimu sana katika mwili wa mwanadamu. Kuna magonjwa mengi sana ya akili yanayopata wanadamu. Mengi ya magonjwa hayo ni ya kawaida na mengine ni hatari, yanaweza kusababisha mtu kukosa utimamu wake na mengine yanasababisha kifo. Katika viungo vya mwanadamu, sehemu kubwa hutegemea utendaji kazi mwema wa akili. Akili ya mwanadamu ndiyo sehemu pekee inayomtofautisha mwanadamu na viumbe vingine kutokana na uwezo wake wa kutambua vitu, kubuni vitu, kufanya maamuzi sahihi kila wakati. Mtu anasemekana ni mgonjwa wa akili pale akili yake inaposhindwa kufanya kazi yake kwa sehemu ama kwa ujumla. Baadhi ya magonjwa ya akili ni pamoja na msongo mkuu, hofu kuu, dementia, ADHD, schizophrenia, OCD, usonji ama autism na PTSD na magonjwa mengine. Hizi ni sababu tano zinazosababisha magonjwa ya akili. Sababu namba moja. Madhara wakati wa ujauzito ama kujifungua. Watoto wengi wamezaliwa na kukutwa na magonjwa ya akili. Na hii mara nyingi hutokana na madhara yanayopata wakati wa ujauzito. Wakati ubongo unapokuwa ukijijenga ama wakati wa kujifungua, ambapo madhara haya hutokana na kani kubwa katika ubongo wake katika wakati wa kutoka kipindi cha kujifungua. Na ugonjwa huu unaitwa autism au usonji. Sababu namba mbili. Ajali ama matukio makubwa. Watu wengi baada ya kupitia ajali kubwa au matukio makubwa maishani mwao, kama vile unyanyasaji mkubwa, udhalilishaji, vita, kushuhudia mauaji na kadhalika, wamekutwa na dalili za magonjwa mengi ya akili kama vile msongo, schizophrenia na PTSD. Sababu namba tatu. Matumizi mabaya ya madawa na matumizi ya madawa ya kulevya. Dawa nyingi zenye sumu kali hubakiza viashiria vya kemikali zinazosababisha magonjwa ya akili. Kemikali hizi usambaa na kufikia ubongo na kuleta madhara kwa mtu mmoja. Lakini madawa ya kulevya kama vile bangi kwa aina zake, heroini kwa aina zake, morphines na aina nyingi za kama hizo husababisha madhara kwa mtu mmoja. Hii huleta uraibu na uathiri ubongo kwa ujumla. Sababu namba nne, lishe mbaya. Lishe bora ni kinga wa maradhi mengi. Lakini lishe ikikosekana mwilini, mwili huingia katika hatari ya kupata maambukizi. Vyakula vyenye mafuta magumu na sukari nyingi, hivi huongeza uwezekano wa maradhi ya akili. Lakini vyakula pia vya kwenye viwanda ama vya kwenye makopo vilivyosindikwa, vingi hupatikana na chembechembe za kemikali ya madini ya risasi, navyo huongeza viashiria vya kusababisha magonjwa ya akili. Sababu namba tano, maambukizi kwenye ubongo. Kuna wagonjwa wengi wa akili ambao wamepatwa kutokana
na maambukizi yanayosababishwa na vijidudu vya aina ya bakteria ambavyo huleta madhara kwa ubongo na kusababisha magonjwa ya OCD. Sababu ya ziada. Urithi. Kwa mazoea mabaya ya wazazi, watoto wengi wamerithi maradhi yenye viashiria vya magonjwa ya akili. Mazoea mabaya yanatokana na mazoea ya wazazi katika aina ya chakula ama matumizi ya madawa na madawa ya kulevya. Hayo yamebadilisha vinasaba katika vinasaba vyao, na watoto wao na wajukuu wao wamerithi kutoka kwao. Na watoto wamejikuta wakizaliwa wakiwa na uwezekano mkubwa wa kupata magonjwa ya akili. Asante, karibu tena katika kipindi kinachokuja.